mimi ni mteja wa Twitter, nilifika hapa Twitter provider nikawakuta tukazungumza nao. Tunashukuru kwamba tumepata mashine ambayo kwa kweli ni imara na tumeipata kwa bei nafuu sana. Bei yake ilikuwa juu, lakini mazungumzo wanamsikiliza mteja ilikuwa zaidi ya milioni karibia 2.9, lakini wametushushia tukapata kwa bei nafuu sana. Na mashine hii kwa kweli ni imara, ni mpya kabisa kutoka kiwandani, na tunakwenda nayo kijijini. Naamini itafanya kazi vizuri, maana wengi walizozitumia wanazisifia, zinafanya kazi vizuri sana. Tunawashukuru sana Tekta Provider kwa huduma hii wanayoitoa. Asante sana.